Si tulisema kazi ni kazi? Kazi ya plumbers ni kazi? Ya carpenters ni ya kazi? Ya masons ni kazi? Ya engineers ni kazi? Ya architects ni kazi? Hata ya mkono ni kazi? Si tulisema kazi ni kazi jameni? So muko tayari? Tayari nilikuja kuanzisha nyumba 500, saa hii inaendelea kujengwa. 6,000 inafuata. Alafu ingine 5,000 inafuata. Mpaka muniambie nisimamishe. Kwa sababu mimi nataka tupange ajira ya hawa vijana wote. Ya pili, tumekubaliana pia na hawa waheshimiwa, akiwemo mjumbe wenu, kwamba tunabadilisha sheria ya CDF. Nisha sign tayari kubadilishwa kwa sheria ya CDF. Sasa huyu mjumbe wenu ako na, atatumia pesa ya CDF. Sio kujenga mashule peke yake. Kila ward atajenga ICT hub. Mahali ambapo nyinyi vijana, na munisikize vizuri, nyinyi mtaenda kusoma kompyuta. Huyu akijenga ICT hub, mimi naweka internet, mimi naleta kompyuta, mimi naleta walimu. Wewe unafundishwa mwezi moja, unaanza kufanya kazi kwa internet, digital job, unaweka dollars kwa mfuko, tunasonga mbele. Sasa wewe majimbo, wewe sasa 4 months peke yake, ICT hub ya hapa Kabuchai iwe imekuwa tayari. Mimi naleta kompyuta, mimi naweka internet, mimi naweka walimu, hawa wangwana wanaenda kusoma, wanafinya kompyuta, wanaweka pesa kwa mfuko. Ama munatakaje nyinyi watu wa hapa Chwele? Sindio? So wale watafanya kazi kwa housing, watasukuma housing. Wale watafanya ile export of labor ya kwenda ngambo, hiyo ni mzuri. Wale watafanya digital jobs hapa, hiyo ni sawa. Ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Wakenya wengi wanapata mapato. Ndio tuweze kufukuza umaskini na tuongeze mapato ya Wakenya, tuweke pesa kwa mifuko ya wananchi wengi. Tumekubaliana jameni? Watu wa Bungoma tumekubaliana? Vile vile, mimi nataka niwaeleze ya kwamba niliwaambia mambo ya matibabu. Kwanza, hatua ya kwanza tumefanya ni kuweka mpango wa community health promoters, wale wanaitwa CHPs. Tume hapa Bungoma tuko na CHPs 3,500 tumepanga na huyu Lusaka. Ni kweli ama si kweli? Mumewaoneko? Hawa CHPs wako ama wako? Si wako? Sasa tumewapatia vifaa. Tunataka kila mmoja wenu ujisajili katika program yetu mpya ya universal health coverage. Kwa sababu niliwaambia tukienda hapa mbele na tunaanzisha hiyo kusajili, niko na mama shupavu sana anaitwa Susan Nakumicha. Yeye ndio waziri wetu wa mambo ya afya. Yeye sasa ndiye atasimamia na tunaanza registration kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kila mmoja wenu uende ujisajili. Mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mimi niko na watoto wangu ndio hawa, ili ukienda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kulizwa pesa. Mnanielewa? Na vile vile kila mmoja wetu awe na bima ya afya. Ile NHIF mumekuwa mkilipa 500. Tukisha sajili nyinyi tunapunguza, inakuja shilingi 300. Na ule ambaye huna uwezo ya kulipa hiyo 300, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ni mnanielewa? Na vile vile tumesema yale magonjwa ambayo ni sugu, ile kansa, sijui hypertension, sijui diabetes, ambayo watu wanaenda hospitali bili inakuja 1,000,000, 1,200,000, unauza shamba, unauza ng'ombe, unauza mali. Hata hiyo magonjwa katika program hii munaenda kujisajili, hiyo pia hamutalipa, italipwa na serikali ya Kenya. Mimi nimesema sitaki tena mwananchi auze shamba yake ama mifugo yake ama mali yake kwa sababu ya kulipa bili ya hospitali. Tuko tayari tuendelee namna hiyo ama mnasema tupange namna gani? Muko na mpango mwingine munieleze? Hiyo ni sawa. Tupangane namna hiyo? Tupangane namna hiyo? So mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi kusimama hapa kwenu. Sawa sawa? Na nyinyi mungangane kabisa. Mimi nimengangana na sukumana na wanaume mbaya sana. Hata hii sukari yenu hapa ya miwa, Zoya,
Hiyo Nzoia, munipatie tu nafasi kidogo, nitanyorosha Nzoia, mtashangaa. Hii Nzoia nitanyorosha. Na nimesema hivi, mambo matatu pale Nzoia. Number one, mkulima alipwe. Number two, mfanyikazi alipwe. Number three, mwisho wa mwaka, mkulima alipwe pia bonus. Vile ya chai, wanalipwa bonus, hata waamiwa alipwe bonus. Ama mnasemaje? Kwani miwa yuko na kizirani gani isilipwe bonus? Silipwe bonus? Silipwe bonus? Vile vile, nimewaambia muanze kujipanga na kahawa. Anzeni kuweka kahawa vizuri. Nimeanza kunyorosha watu ya kahawa kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba, kwa sababu kahawa inaweza kutupatia pesa nyingi ya kigeni. So nimekubaliana waziri wa mambo ya cooperatives na anashirikiana na huyu senator wenu, tunyoroshe mambo ya kahawa hapa. Kwanza nyinyi, kwanza mko na makosa kubwa. Mnachagua mtu ambaye hana mbele wala nyuma, anakuwa chairman ya cooperative, alafu anatusumbua nyinyi. Nyinyi kwanza muende mnyoroshe hiyo watu. Kama mtu ni kumbavu atoke, muweke watu ambao wanaweza kusimamia kahawa yenu vizuri. Si nilisikia ati wengine walienda kutoa pesa sijui kwa bank, wakaenda wakadanganyana hapo, pesa ikaibiwa. Na ni ukora tu wamefanya. Hapana, pana, pana. Sijui kama tunaelewana watu wa Chwele. Tutasaidiana. Mimi nitanyorosha kutoka juu, nyinyi mnyoroshe kutoka chini. Tukutane katikati. Ndio biashara isonge. Ama mnasemaje? Tutaenda pamoja namna hiyo. So kwa sababu bado niko na kazi, nataka kwenda kuanzisha barabara, sitaki nichelewe. Nataka niende nipanzie passport, ama mtaki passport? Niende nipange mambo ya passport, alafu tukutane kesho. Na mkuje mapema. Mutafika saa ngapi? Ati saa ine. Saa ine mutachelewa. Eh? Ati mnataka? Ati transport? Yani sasa hata na nyinyi. Yani mnataka mimi nitoe sherehe huko Nyayo Stadium. Nibebane nayo mpaka Kandui. Ah, bana. wewe, majimbo. Panga hii watu yako wakuje huko. Waje usinizumbue. Ama niaje. Nyinyi mufike kwa mapema, wajeni maneno yenu. So otherwise mimi nimesema asante sana watu wa Chwele. Mimi nawapenda sana. Wakati niliambiwa tunasimama Chwele, nilifurahi sana, nikasema hiyo ni watu. Hii watu ya Chwele ni watu ya maana sana. Watu walisimama na mimi, watu wa kusoma barua kama bado iko ndani ya bahasha. Nyinyi watu wa Chwele, mko mbele sana. Si ndio? So otherwise asante sana. Tutapanga hiyo kazi ingine pamoja na tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tupeleke Kenya mbele. Sawa. So hapa tuko na viongozi wenzangu, si mnajua Papa wa Roma jameni? Omwami Moses Masika Weta. Si awasalimie? Haya, pale tuko na mama wa Mbilianga, mpigeni makofi. Hapa tuko na mbunge wetu wa Chwele na Kabuchai. Anaitwa nani? Machimbo Kalasinga. Hapa tuko na mbunge wetu wa Kandui. Anaitwa Mheshimiwa Makali. Sindio? Hapa tuko na Mheshimiwa Dan Wanyama, mbunge wetu wa ngambo hii hapa Webuye West. Tuko na mbunge yetu wa Webuye East, bwana Investor. Yuko hapa huyu mzungu. Hapa tuko na John Chikati, mbunge wetu wa Tongaren. Pigeni makofi. Hapa tuko na mbunge wetu John Waluke wa hapa Sirisia. Yeye ndio mwenyekiti wetu wa wabunge wote wa Western. Sindio? Tuko hapa na Mwambu Mabonga, alikuwa mjumbe wetu wa Bumula, lakini yeye sasa ni chairman wetu, anafanya kazi ya serikali huko na mimi. Niko hapa na mungwana anaitwa James Kanini Kega. Huyu ni mbunge wa East Africa. Mnamjua huyu jamaa?
Haya, niko hapa na seneta wa kutoka kule Laikipia, anaitwa Senator Kinyua. Mnamjua? Nyinyi mnajua ati Laikipia iko wapi? Ni pande hii ama ni pande ile? Mi naona mko na network. Geography yenu si mbaya. Mnasema iko pande hii? Haya, tuko na mbunge wa senator wetu wa Meru, anaitwa Kithure Murungi, na pia ni deputy speaker wetu wa bunge la Senate. Si ndio? Si umeona watu wameanza kukufika mapema? Na kuna wengine wamejazana kule town wanangojea nyinyi kesho. Si ndio? Na hapa tuko na MCS wetu. Eh? Tuko na askofu. Tuko na askofu Titimas Baraza. Huyo mungwana si mnamjua? Sijui anapanga panga nini. Sasa wewe bishop, umeanza kuhubiri na watu hawajafika kanisani. Huyu sasa bishop amehubiri juma na kanisa ni Sunday. Sasa wewe ngojea kidogo. Ifike Sunday. Ama namna gani? Aya, na tuko pale na mtu ya kufuela. Si ndio? Kenneth Lusaka Makelo. Si namna hiyo? Si Papa wa Roma utusalimia hawa watu ndio tuende. Na mgongo yuko area. Mgongo yuko area. Wetu wa hapa. Pigeni makofi huyu mungwana.